Anzia Msimbazi pale ambao wao wana kibarua kwenye michuano ya kimataifa ya CAF Confederation Cup dhidi ya klabu ya Ahli Tripoli kutoka Tripoli kutoka nchini Libya. Sasa ikiwa sehemu ya maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo, watacheza mechi ya kimataifa ya kirafiki na klabu ya Al Hilal kutoka nchini Sudan siku ya Jumamosi tarehe 31 katika uwanja wa KMC Complex hapa jijini Dar es Salaam. Na mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Simba Ahmed Ali yamesema kwamba malengo ya mchezo huo ni kujiandaa na mchezo wao huo dhidi ya Al Ahly Tripoli. Kikosi kinarejea kambini rasmi siku ya kesho kwa maana ya tarehe 28 kujiandaa na mchezo wa kimataifa wa kirafiki ambao utapigwa tarehe 31 siku ya Jumamosi katika uwanja wa Manispaa ya Kinondoni KMC ambao ni uwanja wetu wa nyumbani. Tunataraji kucheza na timu ya Al Hilal ya Sudan, kila mmoja anafahamu maarufu timu ya Ibenge, ndio ambayo tutacheza nayo mechi ya kirafiki. Na tayari Al Hilal wameshawasili nchini Tanzania hii leo. Mechi itakuwa ni saa 10 kamili jioni katika uwanja wa KMC uliopo Mwenge, uwanja ambao tumekuwa tukiutumia katika mechi zetu mbili za ligi kuu ya NBC, na ndio uwanja wetu wa nyumbani na ndio uwanja ambao tutachezea mechi yetu ya kirafiki. Viingilio katika mchezo huo ni shilingi 10,000 kwa mzunguko na shilingi 20,000 kwa VIP. Tumeweka viingilio hivyo kutokana na hadhi ya timu yetu na hadhi ya mpinzani ambayo tunakwenda kucheza naye, na kumbuka hiyo ni international match. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba tumeweka viingilio sahihi, lakini ninapozungumza nawe hivi sasa kila kitu kimeshakamilika na Ateba ataanza rasmi majukumu yake katika mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Huyo ni Ahmed Ali ambaye ni afisa habari wa klabu ya Simba akiweka wazi mipango yao ya mechi hiyo ya kirafiki kabla ya mechi kubwa kabisa ya mashindano ya kimataifa kama ulivyosema Sara. Na unafahamu lazima ujipange kulikweli kwenye hatua ambayo Simba itakuwa ni hatua ya kwanza ya michuano hiyo ya kimataifa. Watakapocheza hapo mechi mbili, kwa maana ya mechi ya nyumbani na ugenini na nyumbani. Baada ya hapo matokeo ya jumla yataonesha nani ambaye anatakiwa kwenda kwenye hatua ya makundi ya michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kwenda kwa chambuzi hapa, tunakukumbusha tunatoa pesa usiku wa leo. Unayo nafasi ya kuendelea kushare, kwa maana ya kushiriki na sisi zaidi ndani ya Joga Bonito usiku wa leo, na tuko vizuri kabisa kama unamtumia mtandao wa Vodacom, mtandao wa Halotel, Airtel pamoja na Tigo. Usicheze mbali, unatakiwa ushiriki zaidi. Tutatoa shilingi 50,000 hapa kama ambavyo dada yetu jana usiku hapa alipata pesa safi na akasema hakuwa na chochote ndani, kwa mambo yalikwenda vizuri, na sisi tutakupa pesa. Madhambi yamechezwa ndani ya 18. Usiombe ufanye madhambi kwenye 18, lakini sisi una kibali hicho na muda huu uko hapa ndani ya 18. Kwa kuwa mshiko uliwaita na mkaitika wana crown, dao limekuwa duble duble, yani double double. Mana sasa hivi milioni 100 inatoka kwa mwezi, huku milioni 1 ikitoka kwenye kila kipindi, milioni 5 kwa siku, milioni 25 kwa wiki. Niombe sekunde 3 za ukimya za kuheshimu kibunda chenye hazi ya nyota 10. Umecheza. Chukua simu yako sasa. Ingia kwenye huduma za kipesa za mtandao wako. Weka namba ya kampuni ambayo ni 551. 551. Kumbukumbu namba ni 111 au neno mshiko. Kiasi ni buku tu. Alafu kaa chonjo, mzigo uingie kwa wakati. Asante kwa kushiriki. Mshiko. Kwa mpigo zaidi. Unatumia Vodacom na unataka kushiriki leo kwenye mshiko kwa mpigo ili ujitengenezee mamilioni kupitia buku pekee? Basi fanya ifuatavyo. Fanya ifuatavyo. Bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Chagua namba 4. Lipa kwa M-Pesa. Chagua namba 4. Kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 551. 551. Ingiza namba ya kampuni. Weka 11 au andika neno mshiko. Weka kiasi. Buku tu. Ingiza namba yako ya siri. Bonyeza 1 kuthibitisha. Mpaka hapo umeshashiriki mshiko kwa mpigo zaidi.
Mwamuzi amesema yes. Madhambi yamechezwa ndani ya 18. Usiombe ufanye madhambi kwenye 18. Lakini sisi una kibali hicho na muda huu upo hapa ndani ya 18. Unatusikiliza kupitia 92.1, vile vile unatuona live kupitia YouTube Crown Media. Tumetoka kumsikia Ahmed Ali, amesema kwamba lengo la mechi yao ya Jumamosi ni maandalizi kuelekea kwenye mchezo wao wa kimataifa dhidi ya Al Ahli Tripoli. Kulikuwa na umuhimu wa kuweka mechi hii ya kirafiki ili hali kwamba ligi tayari imeshaanza, Simba imecheza michezo miwili, kama ni kikosi kocha tayari amekiona, kama ni madhaifu pengine ameyaona, kama ni ubora ameuona, tayari anajua wapi aboreshe. Kulikuwa na umuhimu wa kuweka mchezo huu wa kirafiki kwa ajili ya maandalizi, Hans. Yes, Simba kama nilivyozungumza asubuhi bado wanatengeneza timu, na pamoja na haya matokeo ambayo wameyapata kwenye mechi mbili sio kipimo sahihi kwamba wako tayari kwenda kushiriki kikamilifu michuano ya kimataifa. Unajua game za kimataifa zinakuwa za tofauti, intensity ya hali ya juu, and then timu yenyewe ambayo wanakutana nayo ni timu ambayo ina quality. Unajua sasa hivi soka la Libya limekuwa na uwekezaji mkubwa. Yaani unaweza ukatazama mtu kama Jean Baleke anaondoka na kwenda kucheza Al Ittihad ya pale Libya. Al Ittihad sio Al Nassr, sio Al Ahly Tripoli, sio Al Hilal Benghazi, umeona? Yeah. Wala sio Al Ahly Benghazi, umeona eh? Al Ittihad tunasema ni kama Swiss Singida Fountain, not Fountain, tuseme kama Black Stars ya kule, umeona eh? Lakini wana hizo muscles za kuchukua wachezaji ambao sisi kwetu tunaona ni top. Hii inaonesha wazi kwamba ligi ya Libya sasa hivi investment ni kubwa. Watu wameinvest pesa kwenda kumchukua Mabululu, umeona yeah, kutoka kwenye ligi ya Misri. Ukitazama mtu kama Jonathan Soa ambaye aliwatesa sana Yanga akiwa na Medeama, yuko pale, yuko Al Nassr, na muda wote kutoka sasa hivi Al Nassr watakamilisha usajili wa Derrick Fojo pia, yeah, kutoka Medeama, kwa sababu wametuma ofa ya tatu ambayo rais wa Medeama amesema siwezi kuikataa, umeona ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo inakuonesha jinsi gani ambavyo ligi ya Libya imekuwa competitive. Sasa anachokiona Fadru ni kupata game ambayo ni tough zaidi ya kirafiki. Unajua ukiwataja Al Hilal Omdurmani ni timu ambayo imekuwa inafanya vizuri sana kwenye michuano ya CAF, na kila msimu utakuta pale wapo katika hatua ya makundi, quarter final, hivyo wanasogea mbele zaidi. Wanasajili wachezaji wenye quality pamoja na matatizo ambayo wamekuwa nayo ya kisiasa. Tunajua Sudani mambo sio mazuri kwa namna moja ama nyingine, lakini bado wana timu nzuri sana ambayo inaweza ikakupa kipimo kizuri. So anachokifanya Fadru ni kwamba vijana wangu nawapima na hiyo timu ambayo ni nzuri, lakini pia inatoka ukanda wa hizi nchi za Kiarabu. Umeona Sasa ukitazama timu ambayo wanakwenda kutana nayo, na yenyewe ni ya Waarabu kutoka kule Libya, na Al Hilal Omdurmani na yenyewe ni ya Waarabu. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi game yao ni kama inaendana. Kwa hiyo unachukua kipimo na game ya kirafiki ambayo inaweza ikakupa picha sahihi ya opponent ambayo unaweza kufanyaje kwenda kukutana naye. Nimesikia Ateba amerejea. Ndio. Ni habari njema kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu mwalimu anahitaji full squad. Kwa bahati mbaya sina uhakika kama game ya Simba na Al Ahly inapigwa tarehe ngapi? 31. I think Mutale atakuwa amerejea, kwa sababu Mutale atakuwa nje wiki mbili. Unavyozungumza sasa hivi ni kama amekata wiki moja. Kwa hiyo possibly Mutale naye atakuepo kwenye hiyo mechi. Unavyosema atarejea, unapaswa kuconsider kwamba inawezekana akawa hapo ndio anarejea mazoezini. Kwa hiyo bado atakuwa kama fitness isiwe yuko nyuma ya wenzie. Yaani si hawezi kuwa kwenye game ya weight kama hiyo. Nadhani
kama ingekuwa mimi ndo kocha ki usahihi uwezi kumhesabu. Yaani uwezi kumtegemea. The issue ni kwamba Mutale sio injured prone. Yaani si aina ya mchezaji ambaye amekuwa anaumia mara kwa mara. Umeona naye. Na hoja yangu nimeshakuelewa. Kwamba hiki kipindi hapa ambacho hausiki na mazoezi. Kwa hiyo tayari yuko nyuma ya wenzia. That means kwamba kwenye squad ya watu 18 au 15 ambao kocha bwana hao ndo watu wangu. Kuna mtu ambaye katika ile pecking order yeye ndo ameokupy ile nafasi. Kwa hiyo unless labda kwenye mechi za ligi za ndani hizi kwa sababu ni mechi ambazo unaweza ukamanage. Lakini mechi ya weight kwa jinsi nilivyokuwa nakusikiliza unavyoongelea au jamaa uhitaji kwenda na mtu ambaye yani ni hayuko fit kwa ita depend na chumba cha uuguzi cha Simba kama watajiridhisha kwamba mchezaji yuko fit enough kwa ajili ya kucheza. Manake pia tunatakiwa tu consider kwamba unajua kwa mfano kama Yanga sasa hivi Aziziki anaweza asitrain wiki tatu lakini akawa anaweza kumanage kuingia na kucheza kwa sababu kitu ambacho anakifanya na anakileta kwenye timu tayari kimeshakuwa established. Sawa. Lakini mtu kama Chama hawezi kupata hiyo privilege. Yaani Chama akipata injury sasa hivi ambayo inamweka inamfanya akose training ya wiki mbili by the time anarudi kuna mtu atakuwa yuko mbele yake. Kwa hiyo hawezi nadhani nikitazama game ya Simba kikosi cha Simba Fadu ametengeneza kikosi chake vizuri na wakishafika kwenye tunasema ni phase ya pili ambayo ni progression mara nyingi sana huwa wanamhitaji Joshua Budo Mutale kwa ajili ya kuspeed up mchezo kwa sababu Mutale Budo ni speed merchant. Anapenda sana kukimbia and then ana dribble. Unajua anapenda sana kureceive mipira pembeni upande wa kushoto and then anafanya zile razo sharp movement, mikato ya wembe kuingia ndani akiwatumia zaidi mguu wake wa kulia. So kama wataangalia kwenye ile mechi kwamba Mutale hayuko sawa and then hatohusishwa. Lakini kama wiki mbili alizowekewa kwamba atakuwa amerejea kama watamuona kabisa yuko tayari yuko fiti kwa ajili ya mchezo hakuna namna mwalimu atamdrop sababu ni mechi ambayo ina intensity na wanahitaji runners and then Mutale anakuofa hicho kitu na unahitaji upana wa kikosi. Lakini kwa bahati nzuri tunasikia taarifa za mshambuliaji Ateba kwamba yuko tayari sasa kwa ajili ya mechi. Unajua Ateba umesajiliwa kwa dola laki mbili yani kuja Simba and then tunaambiwa wewe ni miongoni mwa wachezaji wanaolipwa pesa kubwa sana Simba. Haujasajiliwa kuja kucheza na Kagera Sugar, haujasajiliwa kuja kucheza na KMC tu. Tunahitaji kuona mchango wako kwenye mechi za kimataifa. Jinsi gani ambavyo unaweza ukaibeba timu mgongoni mwako afu ukafanya wana Simba wanakuwa proud na usajili wako ambao umegharimu pesa nyingi. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe atakuwa anajua kichwani kwamba okay, game yangu ya kwanza ni Al Hilal Omdurman ambao ni mechi ya kirafiki. And then mbele yake nina mechi tafu ya kimataifa ambao unatakiwa kutengeneza jina langu. So sifikiri kama Mkwala atakuwa drop leo wala kesho. Nadhani hata Ateba inawezekana mwalimu akawatumia wote kwamba okay, Ateba tokea upande wa kushoto, Mkwala simama center and then upande wa kulia niko na Budo Mutale. Kwa sababu game za kimataifa kama hizi Barua anafanya vizuri lakini inawezekana Barua unamhitaji kuingia kipindi cha pili. And then uanze na hao wachezaji ambao wana experience na michuano ya kimataifa na decision making yao ni nzuri zaidi. Pablo umesikia mechi ya kirafiki na umemsikia Hans hapo akizungumza namna ambavyo mwalimu anaweza kuwatumia wachezaji urejeo ama kuja kwa Ateba. Kunaweza kuwa kunaweka rehani nafasi ya Mkwala ama mwalimu aweze kuopt tu kwenda nao kwa wakati mmoja kwa sababu ni washambuliaji wote na ni wachezaji wa nje ambao wanalipwa pesa nyingi na watu wanataka kuona kitu kutoka kwao. Well, binafsi ninafikiri kwanza nianze kwa kumpongeza ama niupongeze uongozi wa Simba Sports Club kwa kuamua kuwa na mchezo wa kirafiki. Unajua kwa kipindi hiki hapa ambacho Simba wanajiandaa na likizo ambayo inakaribia kupisha michezo ya kimataifa ya timu zetu za taifa. Well, Simba ya msimu huu kidogo ni tofauti na msimu uliopita kwa sababu ya aina ya wachezaji waliokuwa nao experience. Tukianzia hata ule mchezo wa Ngao ya Jamii tuliweza kumsikia captain akisema kwamba wachezaji wapya wote hawafahamu chochote na pengine hata kuelekea katika hii michezo miwili ya home and away bado hawajafahamu ule umuhimu ama pressure ambayo inatoka kwa mashabiki na hata kwa viongozi. So mimi nafikiri
kama kungekuwa hata kuna uwezekano wa kupata mechi nyingine zaidi, ingekuwa poa sana, kwa sababu mwalimu Fadlu anachojaribu kukijenga sasa hivi ni uaminifu kutoka kwa wachezaji wake. Anatafuta unit ambayo inaweza kumsaidia yeye kupunguza pressure, especially anapokuwa katika michezo mikubwa kama hii. Sidhani kama kuna mtu yoyote, shabiki yoyote anaweza kuielewa Simba kama isipopata tiketi ya kuingia kwenye makundi ya Confederation. Tunapozungumzia Al Hilal kwenye mchezo wa kirafiki, hatuzungumzii tu kwa sababu wana urafiki mzuri, wana mahusiano mazuri na Simba Sports Club, lakini tunaizungumzia Al Hilal ambayo inakuwa inatoa changamoto ama tuseme inakuwa inatoa upinzani mkubwa sana kwenye mashindano ya kimataifa. Tumeshuhudia hivyo. Leo hii ukisema uitoe Simba uipeleke nchi nyingine ikachezee huko michezo yake na still ikaperform, sidhani kama inaweza ikawa kama tulivyoona kwa Al Hilal msimu uliopita. Wamecheza michezo yao hapa Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa, still walikuwa wanapata matokeo. Esperance de Tunis kaja kucheza nao hapa, hakuamini kama wale ni Al Hilal. Yalizuka maneno mengi kwamba huenda wamekodisha baadhi ya wachezaji katika ligi yetu. Hii ni kutokana na performance ambao walikuwa nao. Sasa tukirudi kwenye issue ya Mkwala na Ateba, well, Ateba experienced man kwenye mashindano ya kimataifa, ameshacheza sana, ana uzoefu mkubwa sana, sio tu kwa ajili ya haya mashindano bali kwa sehemu ambazo alizopita. Na nafikiri kitu pekee alichokuwa anakihitaji Mkwala, as I said before, kwamba sio mshambuliaji mbaya, lakini Mkwala alikuwa anahitaji kufunga ili kujisafisha, kurudisha confidence anapokuwa karibu na goli. Na mimi ninavyomuona Mkwala, unaweza kumweka hata winga anacheza na hata inside 10, yani force number 9 anaweza pia kucheza kutokana na uzoefu wake wa kuwa na mikimbio ya hatari, uzoefu wake wa kunusa hatari. Na pengine tukishaanza kumuona Ateba kuanzia hii mechi ya kirafiki, mwalimu atakuwa anatafuta namna mpya ambayo ataenda nayo kuelekea katika michezo hiyo. Al Hilal pia ni Waarabu, lakini kuna utofauti hapa ambao upo kutoka ligi ya Libya na ligi ya Sudan. Na kitu ambacho pengine mwalimu anaweza kunufaika nacho ni kutokana na kuona wachezaji wake kwenye mashindano ya kimataifa wana attempt vipi. Maana kwenye ligi ameshasema tayari changamoto zote ameanza kuzifesa. Anachosubiri yeye ni kwenda mkoani, kuona changamoto za mkoani ziko vipi, ili ajue sasa kwamba kila mchezo, mbali na kumaliza ligi, kufahamu timu zote. Cha kwanza alichotaka kuelewa yeye ni changamoto za kucheza home and away. Hapa nyumbani kashacheza mechi mbili, kashafahamu falsafa ya wachezaji wake katika kiwanja cha KMC ambacho Simba anatumia kama kiwanja cha nyumbani. Safari hii anasubiria uwanja ugenini, na baada hapo tukisubiri huo mchezo dhidi ya Al Hilal, tutakuwa tunapata picha mpya kuelekea katika mchezo wa kimataifa ambao unaweza kuwapa tiketi ya kuendelea na makundi ya msimu huu wa Confederation. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.